Nitawauliza maswali. So, on your card, you have one side written true, the other side written false. Tumelewana? One side imeandikwa nini? And the other side? False. Wangapi wanajua true inamaanisha nini? Ukweli. False inamaanisha nini? Uongo. Sawa? Kwa hivyo nikikupatia ama nikikuuliza swali, utanionyesha hivi juu. True or false? Tuko pamoja? This is the Punguza Initiative. Unaweza nipatia pale instrumental DJ Swatch pale chini ya maji. And the water pale, nipe miti. Aya. Wangapi wanajua maneno ya condoms? Unajua hiyo mambo? So the question is, condoms stop sexual pleasure, true or false? Inua kadi yako vizuri, watu waone. False, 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 false. Hey, watu wanajua. Wapigie makofi wa porada. Hakuna kubadilisha answer. Kama wewe ni true, wewe ni true, wewe ni false, wewe ni false. So, question number two. Only men get an erection. Only men get an erection. Usiangalie mwenzako erection. Weka kadi. Kama ujui jaribu. Unaona? Watu walikuwa wanaandika false, sasa wamebadilisha. You guys are cheating. Hivi ndio kura zinaibiwa nchi hii. Wale wameandika false wamedanganya. Because it is true. So, question number three. Sexual intercourse can cause temporary memory loss. True or false? Inua kadi yako na usiangalia mwingine. Yote mmeanguka. Because it is true. Temporary memory loss. Una zubaa buda. Unajiuliza, je, kumeendaje? Sasa ukumbuke ujui watu wanajiulizanga jana kweli jana kuliendaje? Haki ya Mungu, it is we have done research. We have a research department and we have proven it. You can go and Google after this. Mwalimu utachukua namba yangu na utaniambia. Haya. Question number 4. It is safe to use a condom that has been in a wallet. True or false? You know what? You're not sure, eh? So we have some truths and we have some faults. Everyone with true is wrong. Condom ikiwa kwa wallet inakunjika because of the friction. Ukikaa nayo, unatembea nayo, joto nini, the quality is reduced. So it is unsafe to use a condom that has been in the wallet. Question number 5. Family planning is for the ladies only. True or false? Everyone is correct. Question number 6. Unaweza pata ball uki have anal sex. Unaweza pata ball uki have anal sex. Eh? Watu wako shua, eh? Watu wanakopi, sindio? Sasa sinyiwi nyi mlimana kierere na mlikata kuja hapa. Nani anakopi tuna, eh? Aya, that is correct. Ladies should use P2, what we call postino 2, after 72 hours. Na kuna kuangalia ya mweza, angalia direct, kama military. Inua? Kuna msa mesema true. Now, watu wale wamesema true, wamehata. Unajua kwa nini? MC Santos, after 72 hours, P2 stops being effective. Because P2 is an emergency contraceptive. Yeah, emergency. So, swali nyingine, machali peke, ndiyo wanafaa kununua condoms. True or false? Yeah, kuna mtu pale ana hata mbaya. DJ MC Santos. Did you know that kuna condom ya wanawake? Ama ya wasichana. Sivyo? The female condom. Plus, hata wewe dem, unafaa uchukue responsibility
Si ati kusema mzee ama chali peke yake ndio anafaa nunue hizi vitu. Kila mtu anafaa nunue. So, you must protect yourself if you will engage in sexual activities. Haya. Swali nyingine. Having unprotected sex on your safe days can get you pregnant. Wanaibiana. Huyu na huyu wa true wamehata kabisa. The reason it is called safe days is because it is safe. If it is safe, you cannot have or get pregnant. You cannot get a pregnancy. You cannot conceive. Sawa. Kama ujui safe day ni nini, usijaribu kufanya hiyo mambo ya safe day. Juu utashindwa kuhesabu. Napo ndio mtoto ambaye hahitajiki anatokea. Question number 10. Sex should be consensual. Sex should be consensual. True or false? Angalia mimi. DJ Riwel ameandika false. Una hata bro. Sex must be consensual. Hiyo inamaanisha watu wawili lazima wakubaliane. Kulazimisha mtu kufanya mapenzi ni makosa. Makosa katika sheria. Sawa? Na kimaadili. Number 11. Unprotected sex can cause STIs. True or false? That is true. Swali nyingine, ukilala na dem vajo, haezi pata bomu. Ukweli wongo. Watu wa true. Uwe amehata kabisa. Whoever said true. Virginity is not a reason for you not to get pregnant. Anyone can get pregnant, whether you're a virgin or not. Aye, abortion illegal, I'm saying. True or false? True, false. J, abortion illegal. Now, what does the law say? Sheria inasema nini? Sheria inasema ya kwamba kutoa mtoto ni hatia. Lakini unaweza toa mtoto ukipata permission from a doctor in cases of rape and in cases where the pregnancy puts at risk the mother of the child. Tumeelewana hapo? It's only in special cases that abortion is legal in this country. Kwenye nchi nyingine mambo ni mbalimbali. Swali nyingine, rape si crime. Rape si crime, true or false? Same sema true. Rape ni crime. Sawa? Rape ni? Tumesema mtu hakufai kukulazimisha kufanya kitendo kama hicho. Sivyo? A boy or a man does not need to ask for sex. True or false? Angalia mimi. A boy or a man does not need to ask for sex. True or false? Mtu amesema true hapa. The answer is false. Lazima uitishi. Sivyo? We said it must be consensual. Sila, lazima. Tunamalizia. So, last questions. STIs are curable. True or false? False. Are they curable or not? Are they curable or not? Ideally, STIs are curable. But, kuna zingine hazina tiba that cannot be cured. Who can give me an example of an STI that is not curable? Yes. AIDS? Another one? Cancer is not an STI. So, ingine? Genital herpes. Mpigie makofi tafadhali. Herpes does not have a cure. Ukipata, unaishi nayo milele. It's a virus, just like HIV AIDS. But, that does not mean that the society should put you aside. HIV haifai kuwa na stigma. True or false? False. Kwa nini HIV nafaa kuwa na stigma? Tell me.
apokeze kuhu. Ameshindwa. HIV should not have stigma. Sawa. Ukipata ukimwi, si lazima ati sasa utengwe, hauna marafiki, watu wataki kusoma na wewe, ama kucheza na wewe, apana. It is a disease, just like any other. Sawa sawa. You should not have stigma. Stigma ni ile unatenga mwenzako. Haifai. Swali nyingine. Teenies, mama youth, hawafai kupewa contraceptives. True or false? Mtu anasema true. Kwa nini matini hawafai kupewa contraceptives? Tueleze. Jaribu tu. Tunajifunza. Now, contraceptives ni swali ama swala nyeti, sivyo? Watu wanajiuliza, hey, should a teenager get access to contraceptives? Contraceptives ni kama family planning methods, kama pills, IUD, condoms. Matini ama mayuti kama nyinyi, minafaa kupewa contraceptives? Hapana. Kwa nini? Eh? Wacha tusikie kutoka wazazi, mwalimu. I think like at their age they should not start engaging in sex. They should seal. Mumekubaliana? At your age you should not engage in sex. True or false? I'm so also saying the same because some kids are not supposed to engage in any sexual activities at this age. That is correct. I have a second counter question to the adults with us. So what if, even as much as we preach that gospel, one or two or three or four or five engage in sexual activity, even if they're hiding, won't we be exposing them to STIs and HIV AIDS? Yeah, they can be exposed to that, but also guiding and counseling should be done with such things. And they should be told that sex is not for such things. They are exposed, yes, but we can still guide them. Aha. Nyinyi mmekubaliana na hiyo? Tuendelee. Swali ya mwisho. Kupunguza ni poa. Kupunguza mambo ya early sexual engagement, unprotected sex, exposure to HIV AIDS. Je, kupunguza ni vizuri? True or false? Tumekubaliana ni kupunguza hii kitu, sawa? Even as much as, you know, you're young, or perhaps those who are adolescent age, mnasikia ni vizuri kujaribu hii kitu, us is to encourage you to wait, and, like the parents are saying and the teachers are saying, for the right time. But even as you do that, you deserve the right information so that when you are making that decision in future, you can make a right decision with the right information. That is what we have for you today. I just want you to clap for these guys. Ambao wamekuwa hapa. Just collect the cards. Wapigie makofi tafadhali. Wamejaribu. And for those who